tunaimba historia watu wote nawaomba msikize kwa makini ilikuwa Januari 2000 ambapo tulisikia Goshen imefunguliwa wazazi walimu na wanafunzi wote walishiriki kuijenga shule yetu Bikinodhia amepewa ikibali hekima na maulana ya kuongoza shule yetu Mola tukuomba uilinde shule yetu Maombi nidhamu na bidii ni chanzo na msingi kuijenga shule yetu Na baada ya miaka 12 bi wetu na bwana wetu walijenga shule yetu Ilianza na wanafunzi adimu mno cha kwanza 30 na cha pili 14 Mola twakuomba uilinde shule yetu.